Si mtu tingika kidogo ni kama unavaa buret bure, kidogo ni kama unavaa buret, tingika kidogo ni kama unavaa buret va buret va buret, tingika kidogo ni kama unavaa buret bure, kidogo ni kama unavaa buret, tingika kidogo ni kama unavaa buret va buret va buret, tingika kidogo ni kama unavaa buret, tingika ni kama mwisho wa kuketi. Haino koma lete isome gazeti, hapa elimu bure, tingisha ni kupe cheti. Tingika kidogo ni kama unapapala, umehama Mombasa na bado unapata ra, unakulaga deki na leo umepata da, Simba kibogo yako na hasira bala. Nimeokota na sijaiba, kiti ya mfalme iko na miba, wakilio kame si tumeshiba, tingika tingika fukuza mashida. Nimeokota na sijaiba, kiti ya mfalme ikona miba, wakilio kame si tumeshiba, tingika tingika fukuza mashida. Tingika kidogo ni kama unavaa buret bure, kidogo ni kama unavaa buret, tingika kidogo ni kama unavaa buret va buret va buret, tingika kidogo ni kama unavaa buret bure, kidogo ni kama unavaa buret, tingika kidogo ni kama unavaa buret va buret va buret. Eish. Eish. Vabureti hitmakers in the house, too funny. Karibuni. Trapper. Fanya nilikuwa tumeamua. Do that. Asante sana. Mama mwana je. Vile nilikuwa tumesema. Unani. Introduce. So guys, show imeanza ndo kama bad. Tuko na miss. Mo. Ndo manake. Nimerudisha kwake. You can take it from there, Miss. Yeah. Aki nimewaona nitawafinya. So really so in studio this evening is Tufani. Joe akina Lona mko msema mtaka kuona kina Tufani, they are in the house. In the building. They are about to introduce themselves to wajue kwanza au apart from being called Trapper and Chinga, you have your personal lives, right? As a Kenya. Ziko. Sindio? So tuanze na Chinga. Mimi naitwa Chinga Ninga. Kuna nyanya njoo kama mchini mweusi. Kuna nyanya njoo kama Tufani. Jina zaidi ni Evans Masinde. Evans Masinde. Yeah. Mzaliwa wa hii county? Nimezaliwa Kenya. Kenya ndio nyumbani. Kenya ndio nyumbani. Ah. Yeah. Thank you. Karibu kwa studio zetu leo. Asante. Yeah. Miko majina za serikali. Yaani nikitaka serikali nipe kazi. Natumia Felix Uranga Otieno. Kimuziki niko kama Trapper. Yeah, ni hapo tu. So Trapper Chinga, mchina mweusi. Yeah. So maybe tuanze na wewe bado Chinga. Why Chinga? Chinga ili come through tu nini high school. Kuna best friend alinipatia hiyo jina. Ina story move behind it. Yeah. So ni jina nilipewa tu. Na ukailike. Sijaijua ni reason gani nilipewa. Niliona pia na sound fit nikaamua kuchukua form hapo. Ukaflow nayo. Kaenda iende hivi. Hapo sasa. Trapper. Okay, mimi nilichukua Trapper. Time nilikuwa na switch kutoka kwa rap kwenda kwa singing. So nilikuwa na confused tu watu like wakisikia. Naitwa Trapper, I expect nitakuja na rap. Yeah. Kumbe nakuja na singing. So you can do both rap and sing. Yeah. So you're a trapper. Bye. You can trap us. Bye. Sawa. So mmesikia Evans Felix. Yes. Umezaliwa hii county ama wewe sio hii county na kushoto? Mimi natoa hii county. Yeah, nimezaliwa Busia. Nimekulia Busia hapa hivi. Lakini home na ni BG. BG. Mimi ni mso BG but I don't know anything about BG sana. When you say hapa ni wapi? Busia ni kubwa. Wapi? Hapa Busia town hapa. Kuna Maukoo, kuna Burumba, kuna airstrip. Nilijipata, okay. Nilijipata bondeni. First time yangu kufungua macho. Nilijipata bondeni. So mimi Kazaliwa district. Uzuri najua age yake. Ningesema tuli nimegwadha nimegrow bondeni. County referral. Nimegrow bondeni.
Acha kuongea mbaya. Kwani sio hospitali? Hata nilizaliwa huko hata mimi. Atasisitiza amezaliwa hapa. Mimi najua hajazaliwa kwa nyumba. Amezaliwa hospitali district. Na ilikuwa poa sana hizo madai. Sio trapo. Bungoma district hospital. Amezaliwa hapa pia. Hapa district. The three of us then make one. Maisha yetu yote. Hapa. Yeah. Almost three quarters Busia. Busia. Upo umegrow bondeni? Mimi nimegrow ya 48. 48. Yeah, 48 estate, yeah. Mm. Marachi kidogo. Mm-hmm. Yeah. So mulijua na high school, ama mulijua na mtaa, ama mulijua, tell us your story. Mm. Mm, tabia story yenu. Kujuana ni high school. That time nilikuwa nasoma na Braki. Braki alikuwa classmate wangu. Braki mdogo. Mm. So hiyo time Braki aliona nilikuwa na passion ya muziki. Alafu pia nilikuwa naona Chinga pia perform kwa shule. Mm-hmm. Mimi hapo sijaingia studio, sijui hata wana record aje. Amacha. Sasa ndio Braki akaniambia anaweza kushikanisha na bro wangu please tufanye kitu akuoneshe hivi na hivi na hivi. So ndio akanipeleka kwao nikapatana na Chinga kwa mapo. Tukabuild tu pole pole. Oremo alikuwa wapi? Raima. Mm. Sitakuitaja. So sema tu, big up to your former primary school. Uta inspire our state. Shout out to Township Main Summit. Township. Yes. Ndio. Shule poa sana. Tumepita huko juu. Auko proud the township. Eh. Tumepita huko juu. Niona mabati wamejaribu. Pasikia wanaongea mbaya. Angalia ma old boys. Shule mazee. Kutoka tutoke huko. Venye tulianza, tukaiacha, iko tu hivyo. Vile iko. Classes zenye tulisomea ziko vile. Hata madirisha, nini. Lakini mjirekisa mjua kwa na secondary. But tumepitia hapo. Wameimprove kwa na secondary. Yeah. And then it means, mkuje, find something about it. My old boys, do something about that. Make the school better. It's our responsibility as the former old students. So pia watupige support ya maana mazee, at least siku moja pia tukumbuke nyuma. Ndio. Wazidi tu kutusupport. Tukimake it pia. Tutakuwa the whole. Kugive back mazee. I know right. Ni kitu poa sana. Yeah. Inafaa hivyo. So mlikuwa township nyote. Ukaenda high school wapi? High school St. Martin. St. Martin za poko enda mbali. Mimi nimecheza tu around. Aki Chinga unacheka hivi. Na Chinga ulisoma wapi high school? Nimesema three quarters ya maisha yangu. Imekuwa huku. Oraibo, nasari high school, tumechezea tu Busia. Senti pia. St. Matthews? So you were in the same high school? Same high school. Sina wasewe wa hapa tu mwanzi, sina wasewe wa hapa. Wasewe wa kituona pia wengi, wasewe wa sikuwa na tuogopa. Sina wasewe wa home, sina wasewe wa kawaida tu. Okay. Ni tuko friendly, ukikutana na sisi, tugote tu. Najua unapata, sometimes hii music ina kama na vitu mob, kuna time vitu zikitoka msana kuna kwa TV, wengine wanaanza gabe, ama kutana waseni wagote, wengine watatulenge, hatuko hivyo. Mko very flexible, very simple, very approachable. Hivyo tu. Wananchi tu. Hivyo tu. But you know, I'm wondering, Chinga unajulikana sana, Trapa anasema yeye ni mtu ako analilo, which makes a lot of sense. Mimi napenda music. Yeah. But sijaisikia tufanye, lakini after nianze kuona posta yenu na wasikia ni kama everybody anawajua apart from mimi, mpaka nasikia vibaya. Like you guys, what is your niche? Like mnaimbanga song za aina gani na mnaimbanga wapi? Like that stuff. Hapo kwa niko niche, tuko na sound yetu, tulijidefine, tukajitambua na tukajipata. Some kajitaji. So, niche yetu, okay, as in genre yetu yenye tunafanya mainly, inaitwa Afrotropics. Afrotropics. Since ni style, as in ni style yenye ni mpya kwa masikio za watu na kuona. So, kitu mpya kitambo mtu used to it, but lazima tu pump kabisa. Yeah. So, tunajaribu, tunapump hizo pia, tunapea flavor zingine, tunapump hizo pia, tunapea flavor zingine. So, time. Kuja kuwapea tu, utakuja tu sasa kuona tuko fully into Afrotropics. Okay. Yeah, original sound ya Tufani. So, Tufani, Chinga, before Baburetti, do you know each song with Baburetti, mulimba any other songs? Tukona songs kadha. Yeah, because before Baburetti, I think tukona video kama nne. Yeah, Baburetti ni ya tano. So, kuna songs kadha, na zote ziko YouTube, wewe wasewa nafaingi huko wa check wa support. Wasewa angalitu Baburetti peke yake wa angalizi ingine. Kuna
Venye tu release before Congratulate inaitwa Coco. Coco. Mm. Mm-hmm. I think 2 months old. Mm-hmm. Coco, kuna unajua, mm-hmm. kuna dede, na kuna Butcher Girl. Butcher Girl. I think hizo ndio ziko na videos. Videos. Mm. All of them are Afrotropics. So then nikienda kusikiza ama ziko different. Butcher Girl ni banger. Dede ni Afrotropics, unajua ni Afrotropics. Na Coco pia. So nikienda pale Didi's kusikiza ngoma, do they play your music ama bado hawajaanza ku play ngoma zenyu hapa hivi kwa just sikia sikia sana ama ndio usikizi hizo ngoma zenyu maybe like sasa hapo sijua hapo ndio tunarudi tunasema kwa sababu ile support ile ndio sisi tunahitaji sasa wanafuat support kabisa support ka hiyo nimesema kwa sababu tuna invest sana kwa music na tuna unapata flag ya hii county tunajaribu kuipepea huko nje kabisa eh. Because at the end of the day, hata tukienda venye tumekuwa interviews kubwa, wapi, hizo kubwa kubwa nini. Mm-hmm. Tumekuwa wakituuliza, sisi natoka wapi. Hiyo time tunakaa naye, lakini siku zote unapata tunakaa. Sisi tunatoka Busia. Tunatoka Busia. Yeah. Hata ni basi tu tumeshuka, tu morning na usiku tumeingia interview. Nice. Umecheki. Yeah, so at least kusafisha rada ya home kidogo. That's why nilikuwa na insist nasema, wasi watu support kabisa. Watu support. Sinjio, unapaa mkwa mnawambia, like, they should... Bwana mtu support. Kabisa. Didis, nini. Kongi. Hizi nini za hapa zote, maclubs, nini. Wacheze ngoma zetu. Exactly. Local talent. Promote local talent. Kwa mwezi support sisi. Uta support nani. Alafu kesho unakutana mimi, hata kujua, haitaweza. Alafu nataka umpocheka kitu tena. Haitaweza. Aja support za macho, seriously. Tuka tunongea hapa na tipo before ukuje, tukisema there are 2 things we can do. One, to promote local talent, we can go CSR way, ile ambayo tunafanya kwa mashule, tukienda ku give back, but ile ya muhimu ni watu wa Busia County, akina DJ 5, akina Keno, akina name them all those DJs. Shout out to Keno. Yes. Keno, hata Plan B, nasikia juzi, tukitoa hiyo ngoma, amechezea ngoma sana. Muli launchi wapi hiyo ngoma? Sana. Bado mjalaunchi? Muli launchi to YouTube. YouTube. Bado tujani. Ya launch official launch ninja mlaunchi hita au launch hapa hapa sugar paper hapa sugar paper lakini hapa nitadance kweli nataka penye naweza kula ngoma vizuri like we should get a just an open space japo kuna fun and that kind of dance tutapanga system ikue nini kila kitu eh kila kitu ikue tu tukule lakini wase tukule ngoma sio mwambie mluya kitu mbaya waliyo angeja azii support to support Ken, DJ Ken, jamampua sana. Yeah. Maitu, anichezea ngoma by the way sana. Na wase walipenda. Yeah. Before atamcheza. Hata mimi nilipenda. Wakati ya shoot. Hata wakati ya shoot. Tulikuwa naye. Mlikuwa ni mlishuti. Ngoma ilishutiwa wapi? Shutiwa Busia. Wapi exactly? Rolling Stone. Because hiyo ngoma iko sawa. Like the video itself, like paka nikoza na waseni kina nani. Unaona, like mko tu sawa. And then I was telling part ya kupapala. Nisha kidogo kama una papala, like I just want to, it's danceable, yeah, like it's nice. We can dance to it. So like they are saying, we are not doing enough to support local talent. I know we have many musicians who hail from Busia County, akina Jegete, unaona, wameenda, au bado wako, unaona. Watakanyi mwa support na hapa home, why can't we just do that? Yeah. And then it starts small, like ukienda kwa club, they play the bongo music, they play, they name those genres, but they don't play our homemade music. True. So it's high time we start doing that. Yeah. And then sisi kama viewers, kama supporters, pia tukienda YouTube, butu wanjua YouTube muna jitaji. YouTube tunapatikana kama Tufani. Just Tufani. T-U-F-A-N-I. Tafuta hiyo utapata vitu zetu zote. Kuna kitu kwa hapa. Facebook, Tufani Official. Mm-hmm. Instagram, Twitter, Tufani_KE. Mm-hmm. WhatsApp, inaisha na 906. Na 305. So tukimalizia pia bado mtawaambia bado wakumwakumbushe. Alafu mwache phone numbers pia. Sijua kama mko single. 906 na 305. Oh yeah, ziko huko zote. Yeah, 0720906305. Mhm. Yeah, numbers za WhatsApp. So sasa zile mnaimba nyinyi maboy child. Nyinyi maboy child na mostly boy child amekuwa complain kwamba anawaachwa nyuma, boy child amekuwa neglected. Mm-hmm. Like it's all about the girl child. What are you doing to change that notion? Can you use your music to do that? Okay, as in kuna project tuko nayo. Mm-hmm. Inaongelea tu as in ya encourage boy child. Mm-hmm. Bado hajatoka. Mm-hmm. Iko. So I think what we can do ni to speak about it through
through our music. Yes. I love pia kitu nyingine, as in wasepia inafawajua, mademu wameumbwa tu different. Wanaume tumeumbwa kuhangaika, nini, so wasepia tujitume. Someone should hear that. Wanaume by the way tumeumbwa kuhangaika, na hiyo ni kitu tunajua. Mm-hmm. So ni lazima tujitume tu. Tuwache vitu ya kulialia kujikompea na girl child. Jua roli yako kama mwanaume. Jitume. Si mimi nimesema. Tujitume tu. Kuna kitu itakuwa sawa manze. Tuwache vitu tu, oh, boy child, sijia amekuwa neglected, ni. Wewe unafanya nini kuchange hiyo? Yeah. Hauwezi kaa tu hapa. Mwati nikae tu hapa nasema tu ona venye wametutupa. Ni madhalisi. Unapata kama sisi sasa hivi tufani. As in muziki yetu tuna fund from chini kila kitu. Ndio inatoka kwa mfuko zetu mimi na Trapper. Na tumeinvest sana kwa hii muziki yetu. Sisi hata kuna msana tu support tuko na donor huko nyenye msana tu magadozi. Tunatoa tu dozi yetu kwa mfuko tunafanya mambo yetu. Sacrifice. Hiyo ndio ingekuwa imefanya vitu mambo. Tumetumia zaidi karibu hata naweza sema karibu mita kutoka tuanze muziki. Yaani ndio maybe tumekuwa tumefanya vitu mambo. Umefanya for how many years? Professionally tulianza 2018. Those are like 4 years. But before hapo tulikuwa tu tunafanya. Before hapo sasa kuna ile unajua ni process. Muziki ni process. Kuna ile process ya kujitambua, ujue sound yako nini. Yeah. So apart from singing, what else do you do for a living, Jinga? Si pia nina biashara. Eh kama mimi mazee na deal na electronics. Kitaka electronic yoyote, kwa ni simu, TV, zizo, legit. Hapa tayari ama unafanya place nyingine? Hapa tayari tu. Unapatikana wapi? But sana sana na deal na refurbished. Oh, okay. Yeah, refurbished, yeah. Most of the time. Pia ukitaka tu. Unaweza pata. Yeah. So kwa tu tawa hapa? Okay. Niko tawa tu hapa. Okay. Ndiyo mwana mchendoa kukuja? Yeah. Ulikuwa job? Ulikuwa biashara. Biashara muhimu, pesa muhimu. We understand. Mali. Sikia wewe Trapper? Alafu na wewe Trapper, what do you do apart from singing? Mimi apart from muziki nauza rangi za gari. Mix marangi hapa Busia mbaya sana. Wasema magari na wenye wako na manyumba tafadhali. Wapatia location ya duka. Wapatia location ya duka. Duka iko hapo kando ya social hall hapo kando. Hiyo imeshikana hivi. I'm always there the day kujua kuna watu kama nini hapo. Yeah. Na mix rangi hapo mbaya. Nice. Mbaya. So they are a jack of not just one trade but many trades. Nasikia wanajituma. Hawajangoja mtu kuja kusema ati huyu boy cha nafasa hivi au manini. They need your support, yes, but they're supporting themselves. Imagine if they were waiting for us to support them, yeah. They will be just like ngo mmechakachaka unaona. Tungekuwa tu. Ingekuwa vile mnataka. Ngoja tunaomba serikali isaidie. Kabisa. Your fee. Si hatutaki kuomba. Sisi tunataka tufanye kitu ionekane kama msa anaweza come through sasa kwa support anaona. Unajua kuja apate kama tumeshamua. Kenya ni fani sana by the way. Kuokota. Kenya msa atakuja tu kusupport hivyo. You need to do something on a tangible. Yeah. Yeah. The moment unafanya hivyo unajituma hivyo msa tuna umse akona kitu tofauti sana na ana push sana. I know right. Mbona tuone kama tunaweza wasupport. Lakini sasa unakaa tu. Unangoja kutafuta. Ndio. You need difficult. So do you think the Busia County Government Department of the Youth inasaidia wasanii ama pia wamewatelekeza vituko kuruka vituko kuruka. Yeah, you've gone to them for support and they have not supported comment vituko tu kuna support hapo sisi unajua another thing about tufani sisi wale wasati ati tutaficha kitu ati to praise mtu ama kitu for the sake na iko na happen so as in ni vituko tu naweza sema hivyo. That's why unaona tuna insist hapo wasio jitume tu sana. Yeah. The help won't come from other quarters. Yeah, Usajitume. Unaangalia mfuko zao. Kuna wasio wanakula hizo dogo. Dogo ziko by the way, ndo za youth zinakaa. Ziko like they always give every budget. Every year they have a budget for the youth. But I don't know what it's doing. Wanajua wasio wanatuambia kwa msanii mgani wa Busia amekulako pesa za youth. If anybody from the county is watching this, we are not joking with this issue. We need to know what the youth kitty is doing for the youth in Busia County. Like, tumejituma, we are sending ourselves. What are you doing for us as a county? Yeah. The Department of the Youth. Like, it is a sorry situation. We are not happy about it. County, ya Busia, mwache ni tuko. Tof. Okay, so other stakeholders now, aside from the tutawafi, that poor governed, whatever. Do you guys have your own association? Enye mnaji support, mkiorganize your own events, mnafanya
like could you support other wasanis coming together and making this happen? Like you're talking about Busia too, apa ma? Like was it eating Busia, Busia, even even without? Ah, apa Busia? Because you see, I was telling Trapper, we have young boys who want to be wasanii like you, unaona, lakini wanakuwa discouraged. Oh, you see career, unaona, you can't just be singing. So you guys need to first tell them that is not true, demystify that. Like I know some of them have been watching, you wanapenda your songs because they love rapping and everything. But say yo, morale, yeah, this thing you can make money out of it, hakuna, because ni complaints too. What is the that one thing that you can tell one person wants to be a star like you to pursue in an isanfanya impatia moral? Like that one thing to see challenge kitu poa kusui usani. Usani ni fit, by the way. Iko na challenges zake tu kama sekta yoyote. But I think kitu nye mene zambia wase, kama bisa kuna wasani wengi, hata si kuna nye uo natu approach, wananipigia, mbeba nachinga hivi na hivi, hivi na hivi, piga kwa advice penye mzo wapiga, unawa guide penye inafaa. But I think kitu nye yuko ni, wasea kitu ya kwanza inafaa bidii, unajua kitu inaanza na we mwenyewe. True. Uta kujo unaniambia we ni msanii na ujai rekodi hata ngoma moja. Walai. Hata kama ni local to studio hizi, rekodi hapo, ukikuja na kitu kanisikie, nee, niseme, mazeo kuna bidii. Tunaweza fanya aje, tunaweza kuambia, tunaweza kupanga hivi na hivi na hivi, kuna Jegede, kuna Aubrey, si tunaweza organize tuone penye, unapata audio na tunakuguide penye kunaenda. But hiyo vitu ya story, wase wengi hapa ndio, wase wako talented, lakini wengi tumegundua ni, hawana ile bidii ya kujisukuma. Msana nataka zinafanya, anangoja atolea kutoka chini. Kutoka chini. Kutoka penye atoa kufika. Na hiyo ni trick, hiyo naweza waambia tu bure. Haiwezi. Hiyo haiwezi. So wasa wajitume tu, si rahisi. So wasani wabusia bado hamuna hiyo cooperation, lakini uko nje mko na hizo ma organizations nje mnaitana alafu mnasaidiana. Aya, kama ukiangalia hizo counties zingine, hata tusiende fa ukiangalia from BG, Kisumu, wako nazo by the way. I think mazee tunafaa tukampa pamoja Busia, nini wasani wabusia. Mchezo mob hizi tuachane. Kukua na mchezo mob, si tutendelea tu kama tufani, tupush penye tutafika, watusupport. But tumetaka sana hiyo kitu baidha. Association ya hapa ya wasef kampa moja. Alafu tujua venye tuweza tengeneza hii maneno. Ama namna gani tu hapa? Ndo manake. Ndo manake. So before tuendele, maybe tukue some shoutouts. Joe, Maseo, Maundu, alikuwa anawangoja sana. Of course, mmemuimbia. Tumelana. Ata Lona. Alafu Gabs, Jibs, anasema, chinga, apige mistari. Alisha apige mistari. Okay, mtamaliza na mstari. Song moja. Gabs. Gabs, Jibs, ni boy wetu sana. Ni boy wangu kutoka day one. Nikianza, hata before venye Trapper, msema before Trapper anze mziki. Na ako US, by the way. Yes. So, ana stream from nini US. Live from US. Yeah. So, shout out manzee. Uyo mwingine alikuwa anaitwa Joe, pia Joe ako US. Joe, Lona, manzee. Asanteni, wana tu support Lona sana. Lona kubusia ya iko US. Wana tu support sana. Lona naye nilijua kubusia. Lona, tutaenda kama juu. Usiogope, tutaenda. Lona, I'm sorry, please. Usijikasirikie. Asante mazee. Endelea wao wanajitaja. And then kuna Joe, Hasidu, John, Baraza. Hasidu, apandoe ni John Branake. Yeah, anasema, this boy looks familiar, ndio mchina ama. John investor. Unasikia yeah, mleo brave? John boy wetu sana, boy wetu sana. Honorable Joe, Shiundu anasema, tune in. Misi say hi to the gang. Just listen to the tune and it's massive. Huyo atakuwa MCA Burumba. Anaitwa Honorable Joe. Tutamtafuta, sindio? Tukae chini tuongee biashara. Joe, umesikia? Mheshimiwa. Hata mimi natakuja voice tunipata tu. Lakini za mheshimiwa, tutatafutana. Aya. Tutafutana. Atu huyo Warangi tunampata aje? Oh, Warangi ni wewe, Peter Marangi. Oh, Felix Marangi. Hebu ambiwa nakupata aje. Tunampata kwa location sababu namba ime chrome size.
Location ni hapo social hall, kando ya social hall. Ni duka moja kando ya St. Joseph. Duka moja tu ya rangi tu hapo social hall. Haya. Mmepata ma shout outs tuendelee kidogo. So tumesema Gava itatusaidia. What do you think of the reception ya sisi sasa kama wananchi? Sisi my youth kama nyinyi. Tunawapatia goodwill ama bado tunawa stress atupendi muziki yenu? Yo stress iko. Lakini nasema reception iko fiti. By the way, wase wetu wanatusupport sana. Support kubwa tunapata huko. Nje pia of course iko. Lakini wase wetu wanatusupport sana. Wanasupport sana. But hiyo msukumo ya tupeni muziki, hiyo consistency. By that tunapenda hiyo. At least wanatuwe contours. Okay. Wanatuwe contours, but tunapambana, hatutawa let down. Please don't. Si rahisi though. I'm now your number one fan. Yeah, si rahisi though. Let down. Gine zinakamu. Msawa. But vitu zinakamu mob sana. Napenda kudance, naeza kuwena kwa hiyo. What do you call Vixen? Napenda kudance. Lakini nyuma. Wakini napenda mabana. Wakini napenda mabana sana. Ay. Ay, tumegundua. Alafu, mkona label? Mkona under a label? Kama saiz, tufani ndo label. Ndo label yenyu? Koto hii. Mani sisi wanyo ndo label. Tulikuwa under label fulani before, lakini ya walituachilia kidogo. Ya but wasiwakua sana Hailmind Entertainment, the shout out sana wako nai. Ya so saizi tufani sisi tu ndo label hivyo wawili venye tuko hivi, sisi ndio ofisi hivi, ndio vile mko hivyo, mnajisponsor wenyewe, ndio kila kitu sponsor wenyewe. Kama msako hapo nje, by the way, kuna msako anaweza kuwa na watch na maybe anataka ku come through by the ku support tufani bana, in one way or the other. Mlango ziko wazi na ze come through tu, tutaacha namba zetu, si hata ukupani kupatia wase namba, lakini show ikishaisha tutapeana numbers. Sawa sawa, kama places unyoanza to reach. Yeah, so if I want to invite you to any event, are you guys affordable? Ama like, what is the procedure? Like, tuwapige simu, tuongebei, ama mko tu standard, ama what is yeah, it? Unajua hapo, wezi kwa standard. Kama tu, safu wanipigie simu na wani pigie simu. Siwezi kuambia bei moja. Mi bei yangu itaenda chini kidogo. Si atitaenda chini kidogo. Itakuwa tu bei mzuri. Okay. Lakini wale itakuwa mzuri sana. Lakini muna attend any event. Zote. Hata matanga. Asa matanga mtaimba nini? Mtaimbia matanga. Si tutatuga kwa hivyo na kukufa. Tutapigia sabini salama. Tutapigia kita sabini salama. Collabos? Any collabos in the cooking? In the effing? Collabos na kama. Collabos na kunya ndo tuko in the process of kureach out kwa wase. Kwa wase? So watu kama sema kama pale Didi's, you can do live performance. Na tunaweza fanya hapo kwa bei, sisi tunapiga, sasa tunashia. Hapo kwa bei nafaa tuongee hapo kwa bei. You know mostly what times are hard. Ndio tumesema tutaacha contacts, place penye wanaweza reach out kama msanii anataka tuongee biashara. Muhimu sana. By the way, hapo kwa biashara muhimu sana. Muhimu. I know money is everything. Muhimu sana. I've underlined, nime italic, nimeweka bold. Unajua muziki kazi zetu zote tunatoa pesa kwa mfuko wetu. Yeah, lazima ijirudi. Mashabiki wanajua zinatoka wapi. Hata hao senior nataka maybe tuko kwa show, muhimu sana, lakini hatuwezi kusana kwa bei. Yeah. Hatuwezi kusana. Yeah. Hatuwezi kusana. But mnaenda kwa other, like mnaji market vizuri, you're doing enough marketing for yourselves, mko na marketing someone, manager or something. Ama bado mko tu wawili hivi. Hiyo unajua hiyo bado hatuna nini, ndio tulikuwa tunajaribu ku gather team. Okay. So for now bado tunafanya kila kitu sisi. Okay. So tukimalizia because nataka tuudhi watu na too much na nyinyi tayari mko poa vile mko hivyo. Like mngependa kuambia mafans wenu nini, mngependa kuambia like hizo final words? Mimi nitakuwa very brief. Naweza sema tu mafans wanzee, wasanii wako hapa kwa sababu yenu, sisi tuko hapa kwa sababu yetu. Sababu yenu wanzee, support yenu ndio tunahitaji tu. Tufike huko juu alafu tuone vile tunaweza fanya huko chini. Au sio? Doma nake. Simple boy. Simple boy. Lakini niliona hiyo, nilijua inakuja. Kila mtu anasema au sio. Ila ndio maana yake. Lakini sauti ndio si nzuri. Nafaka ile ya ule simple boy. Ndio maana yake. Hata mimi nikifunga mazee,
Kitu ya kwanza nashukuru sana kwa support mnatupatia. Mnatupatia hiyo nguvu mzee, muendelee hivyo hivyo. Pia mkitaka kutusupport upande na do na nini, pia ni sawa tu, hiyo tuwezi kataa. Tuwezi kataa pesa. But asanteni mzee, waso obisia ni was amazing sana. Very. Wametusupport kutoka day one. Mnajua David Musa, David Musana. Jamaa wetu baba yetu. Baba yenu huyo. Haya, kumsalimie. Anasema eh vijana. Musana alikuwa hata shooter alikuwa. Eh alikuwa katoka saa 7 usiku. What? Alikuwa by the way tulishoot overnight. Wow. So venye nimesema tu wasee wa Busia wanzee wote wasee zini. Kuna love, kuna love. Real. Wow. Real. Sili ya kutega tega. Wow. So mzee shukrani sana, muendelee kutusupport Tufani. Wasio subscribe YouTube Tufani, Facebook Tufani official, mzee mtufollow kabisa, Twitter IG Tufani_KE. Mimi naitwa Chinga, huyu anaitwa Trapper. Yes. Nasema useme bye kwanza. Wacha tuseme nini hizo contacts zenye unaweza to reach, msee pengine anaweza tu. Eh, lazima mpeane hizo. Unaweza tuma email kwa tufani_KE@gmail.com. Nataka kuandika, sio sema pole pole. tufani_ke@gmail.com @gmail.com wacha niandike tu. Ehe, alafu ama unaweza call 0706 604 305 ama 0719 466 906 906. Na wasisahau hizo ndo namba za M-Pesa. Kama unataka kutuma kitu, tuma kwa DM kama uko support. By the way, support them. Tuma. Yeah, support them. Tuma. Sasa, msamu kuna karibu 6 songs, eh? Yeah. Then ilipata the most the most kwa YouTube. It's kwa YouTube. 5. Yeah. Then ilipata the most likes, like reception ile poa kabisa. Views nini? Reception naona zikotu. Ni zote tu. Reception iko poa. Unajua kwa sababu okay, your best song. Duration ya nia songs kwa kwenye tulikuwa tunatoa. Mhm. Lazima tulikuwa tunakaa pia sana. Aya, your best song. Kwa hiyo zingine mingo mazangu zote ni fire. Nataka mmalize na moja ile ambayo unona nadhani itabamba akina honorable Shiundu sana. Ngoma mimi kitu ninaweza sema, ngoma zetu zote ukizaa watoto lazima upende wote. Utazaa okay. Uchukie huyu. Aya, mtuimbie moja. Wachague. Tukimaliza. Wachague. Soma hapo mmoja anataka gani? Koko. Koko. Koko gets Koko. Nani anasema Koko? DJ 5 na atakuwa anaicheza, it is every day mtia behind the camera chana cheza Koko, cheza na respect my director. Cheza Koko, nataka Koko, nataka Koko. I want Koko. Okay, mnataka na demand, acha tupige take us away. Yeah, body fine like Koko. Koko, I say your body fine like Koko. Yee. Koko, body fine like Koko. Hey. Koko, I say your body fine like Koko. Yeah. Yee. Koko, hey. Your body like Koko. Hey. Zigo limetuba toka soko. International si your locals, au kusutala wewe si your wami Koko. Hey, you're my first lady, wengine ni runners up. Chichuma ni chune ni kune chap chap. Kwako nalewa bila kutumia gongo, na kuja sitachelewa na kuletea kama ungo. Ni bebe. Kijembe ni kikali kipe embe. Ni bebe. Zima kandili ni funge kama kadenge. Body fine like Koko. Koko, I say your body fine like Koko. Koko, body fine like Koko. Koko, I say your body fine like Koko. Koko, Koko baby yo. Koko baby yo. Koko baby yo. Koko Koko. Una kiuno kama shingo, hapo nyuma ni kama unanua mwendo mviringo. Unapokwenda kama unachora barua. Una gamaringo, hata ungekuwa nayo bado si yako. We mwana mitindo, we mlambezi mnyonyezi. Rangi ya tao inanipa deni. Quality yako ni ya kigeni.
Mtu ya shawa pana besheni, usijaribu kusikiza maina kageni. Aish. Hey. Koko. Aish. Koko. Next time we'll be Americ. See the Oscars Americ. Hey, so our dear viewers, you've heard from the amazing Tufani, Trapper and Tinga, Mchina Mweusi, and we've all heard from them. We've had the Oja complaints, and I'm saying too quickly. So our responsibility is just to support them. Like their music, sell their music, like just promote them. Our DJs, DJ Kenno ni beshte yao, DJ Five ni beshte yao, MC Kildiwe ni beshte yao, like mkena kwa hizi magigs tafadhali. Promote local talent. Yes. And we shall say thank you at the end of the day when you all succeed. So from us, that's all. Thank you for coming to our studios. We'll be launching Vaburetta from this same studio. Salutama Spinje, Mesema. There's one fan to Marian, Abukayo from Border Hub. Alisema, akina chingo akiongea Kiswahili yeye understand. Ukasemia ni kiziwi. So I don't know what to speak kama anasema ukweli. Understand. Na Kiswahili ni Kiswahili. Atishengi yake kwa out of this world. Sio tutumishi. For real? Kiswahili sanifu. For real? Safi kabisa. Juu mimi tangu tuongee nimesikia Kiswahili yenu yote. Yeah, so sijui bwana bado anasema ya understand. Atuongee kichina. Ama ulikuwa unamkatia na kichinese juu ni mchina mweusi. Jamani, patie namba yangu. But then, are you dating? Are you guys dating? Kimalizia before nseme bye. Okay, Chinga, are you seeing a woman? Nitakuharibu. Wasanii huwa sevi? Trapper. Trapper. Have you been trapped by a woman? I'm only personal. All of you are dating. So is it for numbers in the biashara peke yake, sindio? Wale tuna date. Kama me, I have a beautiful baby girl. Wow. She's 9 months old. Wow. And I'm penda sana. Amazing. So I'm a father, by the way. Nice. Mimi anatarajia mtoto, lakini si sasa hivi. Yeah, so you had msiniambie msiniuliza kama wako single tena kwa inbox yangu. Ni sawa tu. It's Western, you can have polygamy. Tutafanya aje jamani? Tutashare. Inawezekana tu. Kuna always resist. Sawa. From us it's a good night. Thanks for tuning in. Tutakimbia curfew manenos. We love you. Keep liking our page and subscribing to our YouTube channel. Zetu na kina Tufani. Goodbye.